Ala. Ina maana wananiona mimi kama vile sijui wala sitambui, lakini kila mwenye kuingia katika himaya hii kutoka kwake ni mtihani. Hamnana kanzo sio fulana. Ganzi nashindwa hata kutembea, nateseka kwani utuoni mimi na mwanao, mali zimeku dogo. Simona hayo maua naona yamezidi sana kuwa marefu. Sasa nilikuwa nataka kesho uyapunguze hapo. Alafu na mbolea sasa hivi usiweke kwanza. Hebu angalia nani anagonga. Nashindwa hata kutembea, nateseka kwani hutuoni mimi na mavanao, mali zimekuwa shubiri. Shikamoo. Umefuata nini? Njaa ndo zimekuleta eh? Nimekuja kumchukua mtoto wangu. Umeambiwa hapa clinic au leba hapa kuna watoto? Au mimi nagawa watoto? Naomba usiniharibie siku bibi. Unafikiri sifahamu kama mwanangu yuko hapa? Sikiliza nikwambie mama, na kuheshimu sana. Na sijawahi kukuvunjia heshima. Sijakuja hapa kwa ajili labda ya mali au kufuata chochote. Hakuna nilichokisahau, bali namtaka mtoto wangu. Labda nikwambie tu, sina shida ya mtoto wa mtu, sina shida na kizazi cha mtu. Kilichokuleta hapa ni njaa na hizi mali. Binti, niache nitambe mimi. Mama, narudia tena. Nafahamu mtoto wangu mmempeleka kijiji cha Mbala. Namtaka mtoto wangu. Na sijajua ni babu gani huyo mmemwasilisha kwake. Sasa kama unajua mtoto wako yupo kijiji cha Mbala, si ndio umfuate? Na kama una ushahidi. Na bila shaka, huyu ni Mele ndo anayekupa taarifa za umbea. Kwa sababu ndo mnafiki mwenzio. Kwa nini unamfikiria mtu mwingine? Mtu mwingine ndo analilia damu yangu? Mlizi, hebu naomba mtoe huyo, nana ananilegea siku hapa ananichafulia mazingira kabisa yani. Alipokuja yeye nasikia ni harufu tofauti. Hebu naomba nenda. Dada, naomba uondoke, usije kaniharibulia kazi. Wala usitumie kauli yoyote ya kumwamrisha. Kama nilivyokuja ndivyo nitakavyoondoka. Na nakuhakikishia tu, mtoto wangu nitampata. Babu. Marhaba mjukuu wangu, ujambo? Jambo. Hebu njoo tafadhali. Nipotea. Unamtafuta nani? Aku.
Sawa Usijali bibi yangu utamuona kwa sababu bado hujakula wala hujakoga vizuri, utakula utakoga. Tutakaa sote hapa alafu tutakwenda kumtafuta anko, maisha mengine atakwenda, umeelewa Nikiona pesa sielewi pesa. Halo. Bibi wangu mambo? Poa. Yaani wewe acha tu, niko nyumbani. Ni hata sina raha hii nyumba bwana, kiukweli mimi nimeshaichoka yani, hata sielewi. Mimi naona bora tu nije tuishi wote bwana. Wewe kila siku unaniambia nisubiri mpaka lini? Yaani huku nyumbani mimi nakelekwa, mama ananikela, kaka ananikela, huyu dada naye wa kazi ananikela. Yaani hata sielewi, naona maluelue tu, kichwa kinavurugwa yani. Wewe fanya mpango tu mimi nije bwana, nimeshachoka. Mimi nitakuja tu huko. Utake usitake nakuja. Haya. Nikiona pesa sielewi pesa zina nini. Ile delivery nilipeleka. Ulipeleka Sawa, napenda sana unafanya kazi sasa. Maana naona simu nyingi sana kutoka kwa wateja wanasema nimepata mfanyakazi mchapa kazi sana. Wamekuwa wakivutiwa na wewe kila wakati. Ulipeleka Na wamefurahia sana Chachandi. Basi tutaongeza ujuzi zaidi ili wazidi kuenjoy. Sawa? Wenyewe wanapenda lipa namba zaidi. Basi mimi nalifanyia kazi hilo kwa wakati. Sawa? Nafurahishwa nawe unafanya kazi. Jitume. Ndio kazi ilivyo, sawa? Okay, karibu sana. Na tuchape kazi hivi tupate hela mingi au upendi? Unapenda Safi. Kwa hapo unaweza kunisaidia kugeuza tena hapa mara moja tusiunguze mambo mazuri zaidi. Unaweza kupiga mara moja mara mbili, wageuze tu mara moja wote. Chap. Fresh, geuza fresh. Sababu anapanda juu wala haina shida. Hivyo taratibu. Kwa pokea kuna oda nyingine hapo kwa pokea kwa. Sawa. Najua katika siku nimefurahi. Wewe tena. Kipi kilichokufurahisha leo zaidi? Yaani toka tuanze mahusiano yetu leo ndio siku umekuja ukalala. Siku zingine si unajua unakujaga dakika ngapi umeondoka. Niko tu. Hicho tu wewe ujui tu. Mimi pia nimefurahi kuenjoy na hiyo siku nzima. Tu vipi, niambie kuhusu yule dada yako, make siku ile ulivyokuja ulikuwa na mawazo uko mbali sana, ilikuwaje? Yule dada bwana, mpaka kufikia pale alipo ni story ndefu. Na katika hiyo story kuna muda mimi mwenyewe najukumu, naona kama nimehusika kwenye 1 na 2 kwa sababu kuna vitu nilikuwa navijua lakini nimeshindwa kumtetea, sina namna. Unajua
yule dada alivyofukuzwa, Ndiyo. lile tukio lilimtengenezea. Hakuna kosa lolote alilokuwa amefanya. Na huo mpango wa yule mama ni zile mali tu ndo zinasababisha apoteze uhai wa watu, afanye watu wengine waishi katika mazingira magumu. Unajua, kabla marehemu hajafariki alikuwa akipenda kuja nyumbani akimtengenezea juisi. Sasa usiku nikaona akaanza kutengeneza juisi vizuri tu, kuna vidude vyake katoa kwenye maziwa kaweka. Kwa haraka nilihisi ni kitu kibaya kile. Ikabidi sasa nijifanye kuwa mfanyakazi mbaya mle ndani. Ndio. Makusudi kampelekea mwenyewe, nikaenda kugonga ile glasi, juisi kamwagika. Haikuwa mara 2 mara 3, kuna muda alikuwa naiweka na mwezi kutengeneza yeye mwenyewe, ila hampelekea, ananiita kumpelekea, lakini mimi nishamuona, nabadilisha glasi na kumpelekea. Unaweka juisi nyingine. Sasa si yule mama alikuja akanigundua kwa namfilisha mipango yake. Kuna siku akawa ameniagiza mahali, nimeenda nimerudi, naambiwa kaka ameanguka tu, na mdau alikuwa hospitali. Na ndo ilikuwa siku yake ya mwisho. Pole, usilie mpenzi wangu, pole. Na nilipojaribu kumuuliza dada nini chanzo cha kukakoga pale nyumbani, baada ya kufariki sasa yule kaka, ndo vitimbwi vikaanza vya kutaka kumfukuza dada. Na hata mara ya mwisho yule mwanaume nilimwona akimwingiza kabisa yule ifi yake yule. Baada ya dada kuingia chumbani akakutana naye, bahati mbaya kabisa hiyo siku yule shemeji yake alikuwa chumbani. Ndo akatoka na neno la mwisho alikuwa kwa shemeji yake, alimfukuza kwa sababu alijua ni kweli. Baada ya kuona aliona kila siku alikuwa akihadisiwa tu, lakini hiyo siku aliona kwa macho naye akaamini, nikabidi wamfukuze. Lakini mimi nafsi yangu inauma, nishindwa kumtetea hata yule dada. Na isitosha kila kitu nakijua, ndio maana napokutana nakuwa nakosata na mimi nahusika kumfanya kose amani yule dada. Pole mpenzi wangu, si ya kawaida, ataisha, usijali mpenzi. Wazee wa jadi nimekuja. Mzimu wa baba na mama mbaya wenyewe mwema watangulie mbele. Naiomba jadi inisaidie katika hili. Kuna mtoto nimemuokota, sijui mtoto yule nyinyi ndio mmeniletea au Mungu mwenyewe kaamua kunipa zawadi, au kweli amepotea. Ni kweli amepotea, na kuna madhila gani ambayo yaliyomkuta? Lakini nasema naomba ulinzi wenu kwake na kwangu. Nimekuja kutoa hai taarifa kwa sababu katika mji wangu sina mtoto na wala siishi na mtu. Sitoshe, yeyote yule ambaye atakayemfuatilia mtoto huyu, naomba mnipe nguvu za ajabu kuliko nilizokuwa nazo kupitia nyinyi wazee wa jadi, kutokana na mazingira yaliyokuwepo na uadui unaoandama katika hii dunia mpaka dakika sasa hivi. Wazee wa jadi, naomba mnipe nguvu kuliko hizi ambazo nilizokuwa nazo kwa maadui wote ambao waliokuwako agana talavu mikuisiroba katika midukina. Nimewakuta toto kisasa nisile vile vya mtole bega chini bega chetu kunja na mukule mkoje kale pakalo kale pamburu kumatika. Jadi ya baba na mama, naomba mnisimamie katika hili. Nataka miangaza yenu na miongozo yenu pia naihitaji. Kama mmeamua kunitunukia, kwa nini hii tu na mimi nisitunukie? Naomba ulinzi, niwe na nguvu kuliko hizi nilizokuwa nazo, ili kuweza kujilinda na hawa maadui na vinginevyo kadhaa wa kadhaa vitakavyoweza kujitokeza. Jadi, naomba msaada wenu.
Yaani unaye rafiki yangu ana mambo mengi, wewe hapendi kupokea simu, sijui hata ana shida gani. Ngoja niende tu kwa nyumbani kwake. Kapata na juisi baridi. Hii nyumba ishakuwa changamoto. Mami, naondoka zangu ndani bwana, mnanichanganya sielewi yani. Bora nikaanza zangu maisha huko mtaani. Hivyo una kiti mama? Umerogwa? Chizi wewe. Hapo umefukuzwa Biti? Una matatizo gani? Una nini wewe? Mimi mnanichosha tu, mnanivuruga hii nyumba, sio na maruweruwe, sio tena vitu gani yani. Kila nikikaa sielewi na wazaza tu kuondoka. Bora nikajitafutie zangu maisha huko, nipambane na hali yangu. Maruweruwe gani unaona wewe Biti? Mbona unataka kunipanda mimi wewe? Sasa nasemaje, hamna kuondoka hapa. Chana mimi bwana. Wewe Bite! Bite! Mama, kwani kuna nini, mbona Davite kaondoka? Hebu toka kwa mnafiki wewe. Mimi nimefanya nini mama? Usinipande kichwani wewe mtoto. Tena usinivuruge. Mwangalie kwanza. Chanzo. Hujui ulichokifanya wewe. Lakini mama, mimi nimesababisha kiaje sasa? Sijakuelewa mpaka sasa hivi. Hebu nitokee hapa. Tazame kwanza na mgaoni wake, utafikiri kaa sare ya shule. Hapa nitakuwa naondoke sasa hivi kwa ule mtaalamu. Nitakufa mimi jamani. Hii nini sasa aloifanya? Nini sasa jamani? Bite! Kumbe maadui bado wapo eh? Ala. Ina maana wananiona mimi kama vile sijui wala sitambui, lakini kila mwenye kuingia katika himaya hii kutoka kwake ni mtihani. Hamnana kanzo sio fulana. Kwa kila anayoyapima maji kwa ujiti, lazima atapoteza mwelekeo. Na wakaribisha watu.